kutoka bingwa mmoja hadi mwingine. Katika kauli ya siku leo tunasema kwamba ungekuwa mbali endapo ungewachagua marafiki zako kama unavyochagua selfie. 50 zimefutwa, moja imekubalika. Bwana Mtala, wewe ushapiga picha hivi. Piga selfie hivi. Ya, bana sijipendi. Ah, mwangaza mwingi sana. Ah, hii imenitoa vibaya. Sasa na kujaribu kuchuja vitu vibaya kutoka kwa vizuri. Pata msukumo wa kuanza siku.